Chagobo. Yel neo chepto. Yeah, na namba. Tas wat wat. Oh, ini. Koma cha manda watan. Ama bahazi ku josa lenge matan to singen na ilale ni aru ruan po ay. Jon di sal lenge. Jon in the gas. Jon le engineers. Fan ya je. Wat wat chan ni ku pake ni ko na ya. I'm going to go to the house. Dura. Ebu kwanza atafunga macho nikusurprise. Nimesahau kuwacha kio. Chua chako bola ataniambia maneno tam tam. Umesema ni kampuni ya? Dura code, durability. Dura code, durability. Ubake. Umefunga macho. Umefunga macho. Funga kabisa. Nitakaa kama matam. Leo mata haizi bumua. Najua te yake na kuanga foot. Hii ni original. Mata maizi bumua. Sama original. Oh, original. Utakaa ile geti ya mlamwa. Ama utaka kukaa hiyo. Utaka kukaa hifo. Ata ukaa ile mnyama ile wild animal. Naisi fitu ni pariti tamu. Sieti ni pariti ile mbaya. Ngoja. Mwana venye inapako, unasikia tu venye inakucha. Na hata uchachiana. Nitarika. Ngoja. Simama kwanza. Utaringa baada. Nitakanyaga watu. Unaona ile kukanyaga hivi. Kukaa kama mata. Hata hii imevinda mata. Nitakanyaga watu. Na utaka kuenda kununua town na niko na. Hizi tulisomea. I'm going to go to the house. Ndito na ikitoka hivi unaleli tu fanya hivyo nikaa unapiga suru piga suru aya whistle si ngoja utaribu mega umekaache kwanza ngoja usisonge sana hebu niweke ndefu ama utaki ndefu very good Ay, wewe. Watu leo watachua mimi nitoka nyaka niko. Leo umechapa matam. Kama huko unataka kwenda matam. Mimi ni yule mzee. Mimi ni yule mzee sasa. Atachua matam atakuacha hiyo namba yake tu. Taile siku kuna wakili. Unasema nimeng'ara kabisa si ndio? Siku ya harusi yako niite watu watakimbia. Watoroka mbaya sana. Hii vitu ya tura kosi ya kukaka unatoroka ukiona hizi vitu. Lakini ya mata maikuwaze pariti hivi. Haikuwaze pariti. Ama inile original. Nakuwabia 2 weeks. Hii ni aturako. Original. Si fake. Ya haka ni fake. Umesema turako ni kambuni tia ya makeup vile yenye unafanya. Ya rangi. Ujui rangi. Iyo yenye mata wanajipakaka ni rangi kwani. Sindiyo. Lakini si turako. Mimi nilifikiria ni ngaram. Si ngaram sasa. Wewe ukusoma. Kani kusomeshe sasa. Ukipaka hata kwa macho hivi na hivi utafungua acha macho wewe hata usifungue kwanza usifungue ona sasa wewe fungua macho surprise kisha kopo jani baga lipstick imeisha kila kitu imeisha utaka fungua macho ujione chao hili ni ndio mbele paka chao kwani nimekaa acha kwani nimekaa hiyo chao